Ninakukaribisha sana ndugu na dada, karibu katika kipindi hiki maalum kutoka Global Family Net Conferences. Karibu sana tuweze kwenda pamoja katika kipindi maalum cha matangazo ya mikutano yetu ya neno la Mungu na semina za maisha bora pamoja na huduma ya neno tutakalojifunza na maombi. Karibu na Mungu apate kubariki, na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mbinguni, tunaomba tubariki tunapokuwa katika kipindi hiki kitakatifu cha kusikiliza neno lako na maelekezo ya utume wetu. Mbariki ndugu yangu anayesikiliza neno hili, akasikiliza likambariki na kumwezesha kushinda, akiwapelekea na wengine waweze kusaidiwa kushindako ulimwengu ambayo ndio imani yetu. Tunaomba haya na kuamini katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Leo ni siku ya tarehe 25 Disemba 2021. Ni siku ambayo dunia nzima iko kwenye heka, kwenye sherehe kubwa ya kusherekea inayoitwa Christmas. Kila taifa, kabila, lugha na jamaa, watu wako katika heka ya kuandaa vyakula, kula vizuri, kutumiana zawadi, kuvaa mavazi mapya, kuingia nyumba mpya, kukimbilia na magari mapya, kubadilisha vitu vya ndani vipya, masofa mapya, kila kitu katika ulimwengu wa raha za dunia hii. Na wakati huo huo tunapokuwa tukiendelea, neno la Mungu linahubiriwa makanisani, watu wanalipokea neno kwa namna mbalimbali, wahubiri wanahubiri, sherehe ni kubwa iliyo na jina la kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwokozi wa ulimwengu. Kihistoria hakuna andiko lolote linalosema Yesu kwamba alizaliwa Disemba, na wala hakuna tarehe inayotaja kwamba Yesu Kristo alizaliwa Disemba tarehe 25. Kwa sababu Biblia haina msisitizo wote juu ya sikukuu hiyo. Tunafanya haya mambo kuwalinda watoto wetu, kwa kuwapatia chakula wasitangatange katika mitaa, wasichungulie katika nyumba za watu. Ni kuleze kuiweka familia katika hali ya utulivu, na kuwakusanya vijana katika mikutano na mafunzo mbalimbali kutolewa, ndio hiyo siku inapita. Bado kuna siku ya mwanzo wa mwaka, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Nayo ni siku kubwa sana ambayo dunia nzima itasherekea ikipiga madebe usiku wa manane na kushangilia kwamba mwaka mpya umeingia. Wakati kibiblia itakuwa imeingia, siku itakuwa imeingia jua linapozama, maana jua likizama na mpaka jua likizama siku ya Biblia inaisha. Lakini pamoja na haya, ni kukaribisha tusikize maneno haya ambayo ni muhimu sana ya kutujenga katika maisha yetu. Pamoja na sherehe kubwa inayoendelea, je, unafahamu kitu gani? Kurudi kukuja kwa Yesu Kristo mara ya kwanza alipozaliwa, ilikuwa imetabiriwa na unabii ulitolewa kuanzia kwa Adam, kuja kwa Abraham, kuja katika siku zote za Agano la Kale. Watu wa Mungu walisherekea neno hili, watu wakapelekeana katika mataifa mbalimbali. Unabii huu wa kuzaliwa kwa Masihi ulisomwa katika vitabu vya Musa, ulisomwa katika vitabu vya Isaya, ulisomwa kwa maana bikira atachukua mimba naye atazaa mwana huyo ambaye atakuwa Emmanuel. Neno la Mungu linasema alipozaliwa ulimwengu ulikuwaje? Je, watu walikuwa namna gani? Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 4 na 5 nasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awaokomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe ni mtumwa, si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umurithi wa Mungu. Sema amina. Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, alizaliwa katika mwili wa mwanadamu. Yesu Kristo akazaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi, na anasema ya kwamba alizaliwa liweze kutukomboa tuliokuwa chini ya sheria. Umewahi kukamatwa na polisi, wanakuambia uko chini ya ulinzi? Kuwa chini ya ulinzi maana yake uko chini ya sheria, unahitaji kuhukumiwa, kushtakiwa mahakamani, ujibu kesi, na baada ya hapo ukishindwa, ushahidi ukikubana, unafungwa. Uko chini ya sheria, uko chini ya ulinzi, uko chini ya mamlaka.
tulikuwa chini ya sheria, chini ya mamlaka, chini ya ulinzi wa nguvu za giza na mauti na shetani na nguvu ya dhambi. Lakini Kristo alipozaliwa, akaishi, akakua, akahubiri neno la Mungu, akatufia pale msalabani, alitufungua chini ya sheria, akatuweka huru. Na ya kwamba kila mmoja sasa natambua ya kwamba wewe uko huru kwa sababu Kristo alizaliwa, kwa sababu Kristo aliishi, akakuwa kabatizwa kama mfano kwa wanadamu, baadaye akahubiri na kufundisha, na kisha akasulubishwa msalabani kwa hiari yake waliomkamata kujua nalo tekeleza gari ya mpango ukombozi wa wanadamu. Na baada ya hapo Kristo alifufuka na aliaga mitume wake na waumini wa kwanza, kanisa la awali, akasema naenda mbinguni, msifadhaike mioni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na nini na mimi, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingewaahidi, nisingewaambia, maana naenda kuandalia mahali nitakuja tena. Na yuko mbinguni akituandalia makao. Kiaje? Yuko katika mahali patakatifu patakatifu, akisimamia hukumu ya upelelezi. Jina moja la mtu linaitwa, na historia ya maisha yake inasomwa na malaika aliyechunguza maisha yake tangu mwanzo wa kuzaliwa mpaka kufa kwake. Na baada ya hapo ndipo Kristo atakiri na kumdai yule mtu kama alikufa na muamini Kristo, na kama alikufa kinyamafu, alikufa kipagani. Yesu ananyamaza na malaika wote wananyamaza, lakini kama malaika akisema ya kwamba alikufa akimwamini Kristo, ndipo shangwe na kuwepo mbinguni wanasema haleluya. Lakini kama ameandikwa amefia dhambini, wanasema amen. Maana yake na iwe hivyo, hukumu ya Mungu na itekelezwe kwa haki zake. Alipozaliwa duniani, dunia ilikuwa inajua namna gani? Je, ulimwengu ulikuwa tayari? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya pili, nasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mama jusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakisema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mama jusi kutoka mbali. Hawa walikuwa natoka nchi za mbali, walikuwa wanatoka katika nchi za Uarabuni, wanatoka mashariki ya mbali, wanakuja kumwabudu Kristo, wanamtafuta, maana walimsoma katika vitabu vya Musa, katika kitabu cha Esau kwamba itatokea nyota katika Yakobo. Na kwa kuwa nao walikuwa wajuzi wa mambo ya nyota, waliingoja waione ile nyota, na kweli wakaiona nyota ya malaika, kundi la malaika linashuka linakwenda pale alipozaliwa Yesu. Waliliona kama nyota, likawaongoza wakisafiri usiku wote, usiku na farasi zao. Hao walikuwa mama jusi, wasomi, wataalamu wa mambo ya unajimu, watu waliokuwa waheshimiwa, matajiri wenye mali, watu wa profile za juu, watu ambao walikuja Yerusalemu. Walipofika getini, lango la geti la Yerusalemu, nyota ikapotea. Wakaingia wapate habari kwa mfalme wa nchi kama international visitors. Walikaribishwa ikulu, wakaonana na mfalme, wakapewa presidential conference, wakauliza maswali juu ya kuzaliwa kwa Masihi, na mfalme Herode akawa hana habari. Statesman akawaita watu wa ikulu, hawakujua lolote. Akasema niitieni watu wa dini, niitieni maprofesa, scribes na Pharisees na Sadducees, niitieni priest, makuhani na waandishi, mafarisayo wajuao waliobobea katika vitabu vya Musa na unabii. Wakaja kweli, wakasema, akauliza mfalme. Aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi? Na wakamwambia, wakasoma katika Betlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Walisoma kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2 kwamba naye Betlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Ninachotaka kusema ni hiki: walijua unabii, walijua mafundisho, walijua maandiko, lakini akazaliwa hawana habari. Herode akazaliwa mwokozi hana habari, na wazee wa ikulu hawana habari, waandishi na mafarisayo hawana habari. Kristo amezaliwa the neighboring city of Bethlehem, hawakujua habari kabisa, na ni mji haukuwa miaili maelfu, ulikuwa ndani ya nchi ya Israeli. Hawana habari. Ile nyota ilionekana kwa watu wa mashariki ya mbali, wale Waarabu, wana wa Ishmaeli, watoto wa Ibrahimu, wakaja kuliambia taifa la Israeli.
Unaweza kadharau watu, unaweza kaona hawana ujumbe. Mungu ana communicate na mataifa yake kwa namna nyingine ambayo wewe huwezi kuelewa. Injili ilienda mbali hata leo kurudi kwa Yesu Kristo. Watu wengi wanaojiita Wakristo na wahubiri wa neno la Mungu watakutwa hawana habari. Shetani ametengeneza mafundisho ya uongo kuchanganya ulimwengu. Hata katika hili la sherehe usijuka shangilia sana kivile, maana kuna batizo la sherehe za kipagani ndani yake zilizovikwa jina la kuzaliwa kwa Yesu ambazo hazikuwa katika mpango wa Biblia. Pamoja na hayo, usiwaache watoto watangatange, wape chakula, wape nguo nzuri, wahifadhi nyumbani, wapeleke mikutanoni, wakabarikiwe. Na neno la Mungu linasema wale mamajusi walipoambiwa wakamtafute mtoto kisha waje mwambie Farao Herode, wakaambiwa na malaika msifanye kosa, nendeni, wakafika kule. Biblia inasema ikaongoza nyota baada ya kutoka getini, wakafika kule. Fungu la 10, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na mama Maria mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, wakamsujudia, wakampa dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Watu waliokuwa wategemeo walikutwa hawana habari. Yesu Kristo akazaliwa hawana habari. Na walikuwa wanashangilia, wanahubiri, wanatengeneza kila namna ya ibada, wakakutwa hawana habari. Ninachotaka kusema ni kwamba utimilifu wa wakati ulipokuja, wengi walikutwa hawana habari. Shetani alikuwa amefanya kila njia Mungu kuwafunga watu wa Mungu katika dhambi. Lakini pende tu kukuambia kwamba ndugu yangu, mambo yanafanana hata leo. Mambo yanafanana hata leo, yanafanana kabisa kabisa. Mungu katika kipindi kile alikuwa ameutengeneza ulimwengu vizuri upate neno la Mungu, habari ya kuzaliwa kwa Masihi, na alikuwa ametengeneza mitandao, alikuwa ametengeneza connections. Soma mwandishi mmoja maarufu sana Ellen G. White katika kitabu chake cha Desirable Ages sura ile ya 3, nasema the fullness of the time. Anasema katika paragrafu hii, when the fullness of the times was come, God sent forth his son. Wakati utimilifu wa wakati ulipokuja, Mungu akamtuma mwanae wa pekee. Providence had directed the movements of nations. Fursa zilikuwa zimeelekeza mataifa ya ulimwengu. And the tide of human impasse and influence until the world was ripe for the coming of the deliverer. Mungu alikuwa ametengeneza habari ziweze kuenea kila mahali juu ya kuzaliwa kwa Masihi. Hata ulimwengu ulikuwa umeiva ili kuweza kumpokea Masihi aliyezaliwa. Lakini pamoja na fursa alizokuwa ametengeneza, Mungu hawakukutwa watu wamejiandaa, wala hawakuzipokea, wala hawazikutumia. The nations were united under one government. Mataifa ya ulimwengu wa kipindi kile yalikuwa yamefungwa chini ya serikali moja, under Roman power, Roman Empire. Makoloni yalikuwa yameshikwa na Warumi na serikali ilikuwa imeshika hatamu. Kila mahali palikuwa na amani. Watu walikuwa na uwezo wa kufanya biashara na kusafiri mataifa mbalimbali. One language was widely spoken and was everywhere recognized as the language of literature. Lugha moja Mungu alikuwa ameiweka mahali pa mawasiliano iliyoongelewa na watu wengi, na ikaweza kujulikana ni lugha ya wasomi. Lugha ya wasomi, lugha ya kitaalamu, lugha ya kimataifa. Hii ilikuwa ni lugha ya Kigiriki, lugha ya Kiyunani. Lugha ya Kiyunani ilikuwa inazungumuzwa, hata iliyetumika kuandika Agano Jipya. From all lands the Jews, the dispersion gathered to Jerusalem to the annual feast. Kutoka kila mataifa Wayahudi walikuwa nakusanyika ya sherehe za mwaka. And this turned to the places of their sojourn. They could have spread throughout the world the tidings of the Messiah's coming. Walipokuwa nakusanya, wanapeleka, wanachukua mahubiri, walikuwa na uwezo wa kuyatawanya katika sehemu mbalimbali. Lakini utimifu wa wakati ulipokuja, shetani alikuwa amefanya kadri iwezekanavyo. For hundreds of years, the scriptures had been translated into the Greek language. Then words spoken throughout the Roman Empire. The Jews were scattered everywhere, and their expectation of the Messiah's coming was to some extent shared by the Gentiles. Walikuwa wameshare hili neno, wamewaambia wa mataifa kwamba tunamsubiri Masihi, mfalme wa Yahudi.
Na watu walikuwa wametazamia sana neno hili. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alipozaliwa, pamoja na habari kuwa zimeenea kila mahali, kama injili inavyopelekwa leo, tuko chini ya serikali moja ya kimataifa, Umoja wa Mataifa, na mamlaka ya Rumi yanafanya kazi. Upapa unajaribu kusogeza mataifa na Marekani najaribu kushikilia. New World Order system inatengeneza iwezekanavyo mabiashara yafanyike na mawasiliano yafanyike, na Mungu ameruhusu lugha ya Kiingereza iweze kuwa official language, international language, ipeleke injili kila mahali. Je, Yesu atakuja mara ya pili, watu watakutwa na habari? Injili inapopelekwa kwa mitandao, WhatsApp evangelism, YouTube evangelism, Zoom evangelism, Facebook evangelism, Instagram evangelism, Twitter evangelism, Retweet evangelism, Public evangelism, Personal evangelism, Music evangelism, and all kinds of music. Watu wanapelekewa injili. Je, watu watakutwa wana habari ama watagafirishwa? Shetani alikuwa amejipanga kuhakikisha kwamba neno la Mungu alipokelewi. Soma katika sehemu nyingine, ukurasa wa 20 na ukurasa wa 34 mpaka 36, inasema the message of salvation is communicated to men through human agencies, but the Jews had sought to make a monopoly of the truth, which is the eternal life. They had hoarded the living manna, and it had turned to corruption. The religions with which they tried to shut up to themselves became an offense. They robbed God of his glory and defrauded the world by a counterfeit of the gospel. They had refused to surrender themselves to God for the salvation of the world, and they became agents of Satan for its destruction. Wayahudi walikuwa wamepewa injili ya milele, injili ya ukombozi, lakini wakaihodhi, wakaishikilia, hakupenda kushirikiana na wengine. Ingawa walipokuwa na safari kibiashara jaribu kusema kidogo, lakini maisha yao yalikuwa yako mbali, hata hawakupenda, wakawaita wengine makafiri, wabaya, wachafu, wasiotahiriwa. Mungu akawaangalia Waarabu, akawapelekea neno. Mama jusi wa mashariki, watu kutoka mbali. Mungu akaangalia wachunga kondoo wanyenyekevu, akawapatia habari. Neno la Mungu linasema tena katika andiko la mwandishi huyu, Satan was seeking to shut out from men a knowledge of God, to turn the attention from the temple of God and to establish his own kingdom. His strife for supremacy and seemed to be almost wholly successful. It is the truth that in every generation God has his agencies. Even among the heathen, there we are men through whom Christ was working to uplift the people from their sin and degradation. But these men were despised and hated. Many of them suffered a violent death. The dark shadow that Satan had cast over the world grew deeper and deeper. Shetani alijipanga. Yesu Kristo alikuwa na watu wengine kutoka mataifa mbalimbali kama mamajusi wa mashariki, lakini shetani alikuwa amefanya kila njia neno la Mungu lisihubiriwe, na akatia giza na giza na giza, akaleta ustaarabu na sherehe na mashindano ya maisha, materialism ikawashika watu mpaka Yesu akazaliwa. Hawana habari duniani, hawana habari kabisa. Mwokozi akawagafirisha, hawana habari kabisa. Sin had become a science and vice was consecrated as a part of religion. Rebellion had struck its roots deep into the heart, and the hostility of man was most violent against heaven. It was demonstrated before the universe that apart from God, humanity could not be uplifted. A new element of life and power must be imparted by him who made the world. Yana kuambia dhambi ilikuwa imeshika, imekuwa sayansi na mtindo wa maisha. Ilikuwa imegeuza mtindo wa maisha, dini ikawa tu ni hivi ya majina, na ya kwamba uasi ulikuwa mkubwa, ulikuwa umeota mizizi na watu walimekuwa poteza mwelekeo. Mungu atusaidie. Yesu Kristo anakuja upesi, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, na parapanda ya Mungu italia, na hao wao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Farijianeni katika maneno hayo. Paulo anasema Wathesalonike kwanza 4 mstari wa 16, umefika wakati siku ya leo ya 25 ya Sabato ambayo imevikwa joho la Christmas. Tutambue kwamba Yesu anakuja upesi,
na ya kwamba dunia imeshikwa na dhambi na anasa na mateke ya kila namuna. Je, uko tayari kumpokea Kristo anaporudi mara ya pili? Uko tayari kumwambia jirani habari ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili? Je, unajiandaa ama utaimba nyimbo na kuhubiri tu kwa mdomo hauna maandalizi? Habari gani ya utunzaji wa sabato? Habari gani ya utoaji wa zaka na sadaka? Habari gani ya kupeleka injili? Habari gani ya kuwasamehe watu na kuwakumbatia waliorushwa na ulimwengu? Habari gani juu ya matengenezo ya kiroho yaliyodhabiti katika saa ya mwisho? Mungu atubariki tunapoendea siku hii tukienda nayo. Twende pole, watu wengine watakunywa pombe, watalala na wanaume, watalala na wanawake, watafanya uzinzi na washerati, wataiba na kuibiwa, watu watapigwa na kupigana, watu watauawa na kuua. Usifanye maovu katika siku ambayo inaitwa jina la kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu, ukafanya maovu, ukafanya madhambi, ukafanya appointment za uovu. Simu zako zimejaa posti za namna gani? Unatenda mambo gani ya kukufanya uwe tayari Kristo anapokuja upesi? Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 sura ya 6 kuna mambo ambayo yatatokea Kristo anapokuja na kugafirisha watu ambao watakuta wana maandalizi. Fungu lile la sura ya 6 mstari ule wa 14 shuka paka 17. Asema mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na mamiamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na asira ya mwana kondoo, yani Yesu Kristo. Kwa maana siku iliyo kuu na ya hasira yao imekuja, naye ni nani atawezaye kusimama? Itakuwa ni ajabu, watu watakimbia. Wamesema wafalme taji zao, makamanda wa majeshi, maprofesa, madaktari, bingwa, mainjinia, wana sheria, maloya, watu mbalimbali, watu waliotukuka, wana mziki ambao walipuza neno la Mungu. Kuna wengi wafalme na watu mashuhuri, high profile people wataokolewa, lakini jeshi la neno la Mungu linasema hata waungwana, hata watumwa, hata maskini, hata vibarua, hata wanaume na wanawake, hata kijijini na mijini, wengi watakimbia katika milimo akitafuta usalama Yesu Kristo anapokuja upesi. Mungu atuhurumie. Ninayezungumza nawe ni mchungaji Daudi Ndekeja, Dr. Ndekeja kutoka Bugema University, aliye Global Coordinator wa Global Family Net Conferences, na Mungu apate kutubariki. Baba mwema wa milele, tupatie amani, baraka na ulinzi na uongozi wako, ukitutakasa kwa damu yako, tukivika uwezo wa Roho wako, na ututayarishe kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Bariki mataifa yote ulimwengu, bariki wana Global Family Net Conference mahali popote walipo, ukawabariki, ukawalinde, ukawatunze, ukawaongoze, utupatie kushinda dhambi ishinda na kushinda ulimwengu. Bariki wahubiri wa leo, bariki kanisa lako la ulimwengu. Tunaomba katika Kristo Yesu, wasaidie na wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu. Ondoa maradhi katika chembe za seli za watu wako, yatupe mbali. Kemea upepo wa corona, kemea upepo wa corona, upepo wa magonjwa mbalimbali, Ebola na magonjwa mengine machafu, ukayatoa uwayo watu, na magonjwa ya kansa na mapresha ukayazime katika maisha ya watu wako. Uwapatie watu wako maisha ili neno lako liendelee kutekelezwa na kuhubiriwa na kuishiwa, na ya kwamba utakaporudi tukaribisha ile ufalme wako. Saidia huyu mjamzito ajifungue salama, saidia hiki kitoto kichanga kivuke mwaka, saidia huyu kichaa ingawa hajui kitu kamlinde, saidia watoto yatima, wajane na wakimbizi, saidia wafungwa magerezani, saidia waliotupwa na ukataliwa, saidia waliofilisika, saidia wenye kesi, saidia waliopaniki na kubabaika, saidia wenye misongo, shika mkono wa watu wako waongoze. Tunaomba baada ya maisha haya tukumbuke ufalme wako, kwa jina lako Kristo Yesu Bwana wetu tuseme amina. Uwe na siku njema ya tarehe 25 mwezi wa 12 2021.